mambo yote ya Mungu juu ya nafasi yake yako kwenye nafasi. Yeremia akijichanganya ana uwezo wa kuondolewa kwenye ile nafasi na akaletwa mwingine. Sasa mama kaa. Sasa vita vinatoka wapi? Vita vinakuja. Tumalizie kwanza ufalme. Huu ni ufalme wa Mungu. Simama. Na huyo ndio mtawala. Ndio Mungu mwenyewe. Na chini yake ana watu anaowatumia. Ukumbuke Mungu ni roho. Shetani ni roho. Hatuwaoni kwa macho. Hatushikani nao mikono. Hatusalimiani nao. Ila ni roho. Zinatumia mwili wako kutawala. Zinatumia mwili wako kutenda mambo fulani. Zikipambana zinatumia mwili wako kupambana. Kwa hiyo tunapozungumza Mungu, tunazungumza ni roho. Hii ni roho ambayo imetengeneza nafasi kama hii ambayo nilikwambia. Imewekwa nafasi ya mchungaji. Simama mama. Akaweka wengine mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wachungaji. Alizitengeneza nafasi. Sasa kwenye hizi nafasi, hapa ndipo utakutana na mamlaka ya Mungu. Hapa ndipo utakutana na baraka zako. Hapa ndipo utakutana na neema ya Mungu aliyoiandaa kwa ajili yako. Hatujazaliwa mambo yetu kiroho yakawa hayajaandaliwa. Yaliandaliwa kabla hujazaliwa ili uje ukae, uyaishi, uyamiliki na utawale pamoja na Bwana. Nafasi yako iliandaliwa kabla ya wewe kuja. Sasa jambo linakuja. Kwenye hii nafasi Mungu anachokifanya, anaachilia kila kitu anachokitaka. Kwenye hii nafasi anaachilia kila kitu anachokitaka. Akishaachilia kila kitu anachokitaka, anamtafuta mtu, anamketisha. Halafu yule mtu anaingia kwenye ule mfumo na yale matakwa ambayo Mungu anataka yafanye. Yamkini anaweza akachagua mfanyabiashara. Nakwambia kama umekaa sawa sawa kwenye nafasi yako, kuna wengine wanakuwa wanasema hali ngumu. Wewe kwako unaona mambo yanaenda vizuri. Kuna wengine watakuwa wanasema mwaka huu sijui mwaka namna gani. Wao kwako itakuwa ni mwaka wa baraka. Wao wanasema mwaka huu sio mwaka wa neema. Wewe umeketishwa kwenye nafasi zako. Bwana anaachilia mamlaka yake juu yako. Tukikaa kwenye nafasi zetu wapendwa, yeye alisema mkikubali na kutii takula mema yangu. Lakini mkikataa na kuasi, tangamia kwa upanga. Sasa turudi kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani kidogo. Haya imetosha. Ngoja kwanza. Huyu ni mwalimu. Na amewekwa kwenye walimu. Mungu anaachilia nguvu kwa hawa wote. Watende kazi sawa sawa na mapenzi yake kwa kila mmoja. Mapenzi ya Mungu hatuyatimizi kwa kufanana. Kila mtu anatimiza kulingana na nafasi ambayo Mungu amemweka. Wewe unayeimba, mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwenye kuimba kwako. Wewe unayehubiri, mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwenye kuhubiri kwako. Na mwezeshaji ni yule yule mmoja kwa ajili ya kutengeneza roho za kanisa lake, kwa ajili ya kutengeneza watu wake. Pote anaachia neema yeye mwenyewe pote. Sasa mrudi, tunaingia patamu. Mrudi. Naomba hicho kitu kikubwa. Kikubwa kabisa hicho. Hivi vikusanya mama nenda navyo. Naomba hicho kikubwa. Tuko na dakika chache za kumaliza hapo tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki ni kiti. Ulishawahi kuona kiti cha rais anaweza akakaa mtu yote? Kwa nini hawezi kukaa mtu yote? Kwa nini hawezi kukaa mtu yote? Sio nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kiti cha rais kama kipo, ila hautakuta mtu amekaa na kinalindwa mwanzo mwisho. Wanaingia watu wa usalama pekee. Mtu mwingine wa kawaida hawezi kukikalia. Wewe kama unataka kujua nguvu ya nafasi ilivyo, Mama Samia aje hapa kama hapo viti viwekwe pale choropo katuka ukakae kwenye kile kiti afu uone watakachokufanya. Choropo katuka kae kwenye ile nafasi. Kiti kwenye mamlaka ya nchi, kiti ni nafasi. Nafasi gani? Urais. Rais sio nafasi. Rais ni mtawala. Ila urais
nafasi. Kwa mfano, Yeremia sio unabii. Yeremia ni nabii, ila nafasi aliyoketishwa ni nini? Ni unabii. Sasa rais ni mtawala anayekaa kwenye nafasi ya urais. Huwezi ukajiita rais bila kuwepo nafasi ya rais. Huwezi ukasema rais wa Kahama bila kuwepo nafasi ya rais katika jimbo la Kahama. Lazima pawepo na nafasi inayoitwa rais, halafu apatikane inayoitwa urais, halafu apatikane mtu atakayekaa kwenye ile nafasi aitwe rais. Sasa nakuja kanisani, nakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kiti cha mchungaji cha kanisa. Nisikilize vizuri, vizuri kabisa. Hiki ni kiti cha mchungaji katika kanisa. Ni nafasi ya mchungaji katika kanisa. Hapa ndipo Mungu anatawala na kuliongoza kanisa kupitia nafasi hii. Haijalishi nani anayekuja kukaa, lakini yule aliyetengeneza hichi kiti na hii nafasi ni Mungu. Kwa hiyo mamlaka yote na nguvu zote yeye ndiye anafanyaje? Anafacilitate kutoka hapa, anatoa hiyo mamlaka na kila kitu kutoka hapa. Sasa shetani anachokifanya akitaka haribu kanisa ama familia, huwa anachezea nafasi. Unapoona vita vimeanza kuja mpaka mwilini na ukajua, ujue kwenye nafasi walishapigana muda. Ujue nafasi yako imeshapiganiwa muda. Sasa adui anachokifanya kwenye jamii yoyote ile ambayo imekaa pamoja na wamekubaliana kwenda katika mifumo fulani, huwa anapiga nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ikishapigwa, hata kama aje malaika akae, atakuta mifumo yake imeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafasi. Ukikuta mahali pana shida, na wacha tuniseme wazi, maana nasikia mashtaka moyoni. Acha tuniseme wazi, nyinyi hapa mna mgogoro wa muda mrefu na hamjui mgogoro unatoka wapi. Wale wajana niliwaambia, na hamjui mgogoro unatoka wapi, lakini mgogoro wenu uko hapa. Mgogoro wenu uko hapa. Sio kwa huyu, sio kwa yule. Uko basi. Mkiweza kushughulika na hii, na jana tulishughulika na hii, leo tunashughulika na hii. Mkiweza kushughulika na hii, hata kama aje mbovu namna gani, mifumo inatolewa na Bwana aliye juu mbinguni. Sio mtu anakuja kutembea kwenye mfumo ambao Mungu ameuweka katika kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Barikiwe sana mtumishi. Barikiwe sana kumbe nimegonga penyewe. Safi. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi anayekaa hapa hatengenezi mifumo. Anayekaa hapa mifumo anaikuta. Ukumbuka aliyetengeneza nafasi na aliyeweka hii iwepo ni Mungu. Kwa hiyo anamketisha yeyote anayemtaka ili akae kwenye mifumo yake, ili aongoze kulingana na matakwa yake. Kwa hiyo inapofika mahali hii nafasi ikaharibiwa, hata kama umlete Bogota, hata kama umlete Magwesera, hata kama umlete nani, hiyo nafasi imeshakamatwa, hiyo nafasi imeshaharibiwa. Hapa kidogo mwabariki sana. Hata kama umlete nani, mimi nakamshukuru. Baba tunakuja. Barikiwe sana. Hata kama umlete nani, nenda na kunywa na supu. Hata kama umlete nani, mama niko huko. Hata kama umlete nani, hata kama umlete Zebedayo anayehubiri na kumpa na supu. Hata kama umlete nani, kama hii nafasi imekamatwa, hamwezi kwenda. Hebu tusome Zaburi 109 mstari wa ngapi sijui? Zaburi 109 mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Zaburi 109 mstari wa 8.
109. Yes, Zaburi 109 mstari wa 8. Panasemaje hapo? Siku zake na ziwe chache. Siku zake ziwe chache. Usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Hebu rudia hapo. Usimamizi. Rudia kwenye usimamizi. Usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Hapo mbele yake. Siku zake na ziwe chache. Hapo mbele kidogo. Sawa. Inaishia hapo. Inaishia. Usimamizi wake na utwae mtu mwingine. Maana yake mahali anapostahili kuwa akaepo mtu. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anafukuzia kazi kwenye kampuni unayofanya kazi. Yeye cha msingi anachotafuta ni nafasi. Akipatikana mtu ambaye amekalia nafasi ovyo ovyo kwenye ulimwengu wa roho, anamondoa, halafu anaenda yeye. Anaenda anasemesha ile ofisi, anasema hapa fulani aondoke, niingie mimi. Ghafla bosi anaanza kukuchukia. Halafu unaondolewa. Yule vile aliyekuhamisha anakaa. Hata kama yuko kwenye ndoa, tuachanishe akaolewe fulani. Tuachanishe akaolewe fulani. Mnatenganishwa. Halafu analetwa yule. Tulikuwa tunaomba mahali siku moja.